Bebea maisha swali la kwanza. Jadili nafasi ya wahusika wafuatao katika kuendeleza unyanyasaji wa kijinsia katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwanza kulikuwa na Neema. Na Neema anaonyesha vipi jinsia inaonewa. Kwa hivyo tunazungumzia jinsia kwa jumla, si jinsia tu ya kike, kwa jumla. Kwa hivyo kwanza jamii inawadharau Neema na wanuna wake baada ya kuzaliwa, kwa sababu wao ni wa jinsia ya kike na mama yao Sara hajajifungua watoto wa jinsia ya kiume. Kwa hivyo hiyo ni hoja moja ya unyanyasaji wa kijinsia. Pili ni watu watu kumsema Sara iwapo atasaidiwa na Yona. Neema anasema, anamwambia mamake kuwa asiogope kusemwa na watu, wakati baba yake ambaye ni Yona atamsaidia. Ukurasa 66, tusome hapo. Ukurasa 66. Kwa hivyo anamwambia kuwa siogope kusemwa na watu, wakati ambapo Yona anamsaidia. Tusomewe hapo. Na ukitafuta pia Neema anamkumbusha mamake kuwa ugonjwa alionao umetokana na mateso ya ndoa. Huu ni onevu wa tatu ambao Neema anaonyesha. Kwa hivyo andika. Na huu ni ukurasa 67. Anamkumbusha kuwa ugonjwa alionao wa moyo umetokana na yeye kuteswa na mumewe Yona, yani uonevu wa kijinsia, kwa sababu anateswa na mumewe Yona, yani mateso ya ndoa. Nne, pia tunaona uonevu, unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu Buju anamdhalilisha kwa sababu alimsaidia kwenye ajali. Anamdhalilisha kijinsia kwa sababu alimuokoa kutoka kwenye ajali ambayo ilipoteza watu tano, walipoteza uhai wao. Tano, anakonda kutokana na migongoro yake na Buju, yani anakonda kutokana na dhiki za kisaikolojia anazosababishiwa na mumewe Buju. Kwa hivyo anakonda kutokana ile kutoelewana, mgongoro ni kule kukinzana kati yake na mumewe Buju. Au unaweza kusema anakonda kwa sababu ile dhiki ya kisaikolojia inasababishiwa na Buju, kwa sababu ya migongoro ya mara kwa mara. Pia dhiki nyingine ya kisaikolojia hapo ya kijinsia ni Buju anamdhalilisha. Anamdhalilisha kwa kusema kuwa yeye Neema hataki kuwa chini ya amri zake. Yaani hataki kuwa chini ya amri, anamdhalilisha. Hiyo ni maonevu ya kijinsia. Pili, pale sehemu ya ba ulikuwa pia umeambiwa ujadili nafasi ya Yona katika kuendeleza unyanyasaji wa kijinsia. Kwanza anataka Sara ampikie na ilali Sara ni mgonjwa. Unajua ni ukurasa 49 pia. Samahani. Anataka Sara ampikie, si ukurasa 49. Anataka Sara ampikie na ilali yeye ni mgonjwa.
Pili, anasababisha kunyanyaswa kwa jinsia wakati anawapigia kelele na kuwashikia mkwaju Neema na wanuna wake, kwa sababu wao ni wa jinsia ya kike. Alikuwa anawapigia kelele na kuwashikia mkwaju kwa sababu wao ni wa jinsia ya kike, yani wale watoto wake wa jinsia ya kike ambao ni Neema, Salome na Azna. Kwa hivyo anawapigia kelele na kuwashikia mkwaju. Pia anampiga mkewe kwa kutomzalia watoto wa kiume, anampiga. Kwa hivyo anamnyanyasa. Anampiga mkewe kwa kutomzalia watoto wa kiume. Yeye mwenyewe katika ukurasa wa 60 pia hoja tofauti. Anasema kuwa mtoto wa kike halinganishi na wa kiume, kama hawezi kulinganishwa na ule wa kiume. Kwa hivyo anamweka mtoto wa kiume juu kuliko mtoto wa kike, ukurasa 60. Pia anamsababishia Sara kupata ugonjwa wa moyo. Hapo anamnyanyasa. Anamsababishia Sara kupata ugonjwa wa moyo. Tatu, ulikuwa umepewa Beni. Kwa hivyo uonyeshe au jadili Beni anavyoendeleza unyanyasaji wa kijinsia. Kwanza anasema kuwa watoto wa kike ni wenye thamani ya chini. Hoja hizi zote utazipata ukurasa 61, kwa sababu sehemu hiyo ndio Beni ameangaziwa sana, ndio anaangazia mambo haya. Kwa hivyo watoto wa kike ni wenye thamani ya chini wakilinganishwa na wale wa kiume. Kwa hivyo hapo anaonea jinsia ya kike. Pia yeye anasikitikia hali ya Yona kujipikia, ukurasa huo huo. Anasikitikia hali ya Yona kujipikia, anasema kuwa Yona hapaswi kuwa anajipikia ilhali Sara yuko mjini na watoto wake wa kike. Pia anasababisha unyanyasaji wa jinsia kwa sababu analalamika Sara kuishi mjini. Analalamika Sara kuishi mjini ilhali amekwenda kule kwa sababu ya matibabu. Kwa hivyo analalamika Sara kuishi mjini na kumwacha nani, Yona kijijini. Anasema hivyo. Pia anasema kuwa mwanamume hagoji kuelezwa. Anapaswa kuwa yeye ndiye anaendesha mambo. Anasema kuwa mwanamume hagoji kuelezwa. Anapaswa kuwa yeye ndiye anajua kila kitu. Kwa hivyo anaonyesha kuwa mwanamume yuko juu ya jinsia ya kike. Kurasa 61 anasema mwanamume hagoji kuelezwa. Pia anaona Neema angekuwa mwanamume angemshirikisha Yona katika matibabu ya Sara. Anasema kuwa Neema angekuwa wa jinsia ya kiume angemshirikisha Yona katika matibabu ya Sara. Kwa hivyo anaonyesha kunyanyasa ile jinsia ya kike ambayo ni ya Neema. Ni ukurasa huo huo 61. Tusome kwa pamoja ukurasa huo. Nimesema tusome kwa pamoja. Toka juu. Afadhali hivyo nilivyofanya. Kumbe watoto hawa tuliwadharau, walikuwa nyota ya jaa. Sasa kijiji kina mwanga. Beni, mwanga, lugha, mwanga haswa, kimya. Mtoto alirudi hapa juzi ile nyingine akipeleka gari safi. Mimi nikashindwa nani huyu anaingia umu kwa sisi kinayani na kunibali gari lake kutembea pasipo barabara ya maana. Utazama nikamwona mtoto wetu.
unadhani nilikuwa na furaha kiasi gani? Sasa kila niendako ninawaambia watu tuna simba wa kike anayeguruma. Wote wanacheka. Beti. Ndiyo alikuja hivyo alivyokuja, lakini si wetu tena. Ana kwake. Angekuwa mvulana angejua baba yake yuko hapa. Yona asingekuwa anakunywa uji hapa kijijini. Lakini Yona sasa, wamemnyang'anya mke na kumweka mjini. Mwenzangu hapa anahangaika kama kijana wa miaka 10 na kitu. Yona, anadakia, si kweli. Mke wangu amekwenda kupata matibabu na atarudi akishapata nafuu. Beni, ndiyo ni mgonjwa, lakini mume ambaye ni mwanaume kweli angoji kuelezwa kinachofanyika nini. Ushirikisha katika hicho kinachofanywa. Angekuwa ni mtoto wa kiume, si angekushirikisha na hata akajua anahitaji kula. Luka. Sasa lipi muhimu? Mtu kupata matibabu au kuja kumpikia mwenzake? Ben, Yona, muda wote uliokaa nani anakupikia mzee mwenzetu? Hii ni miaka ya kujipikia. Ningeelewa zamani zile ukiwa mwalimu kabla ufutwe kazi. Siku zile ulikuwa kijana na nguvu zako. Sasa misuli yako imenyauka. Vizuri.